Kwa hiyo ukimwangalia Fadlu Davis msimu huu the way alivyokuwa ameweza kucheza mechi zake, amecheza kwa ufanisi wa hali ya juu. Ukiangalia hata kwenye defense line yake ameruhusu magoli 4 pekee katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ukija ukijumlisha na legi ya kwanza, mguu wa kwanza katika michuano hii ya robo finali ameruhusu magoli 2, kwa mpaka sasa ameruhusu magoli 6. Lakini tofauti na mchezo huu wa robo finali aliruhusu magoli 4 pekee na yeye aliweza kufunga magoli 7. Kwa takwimu unaona asilimia kubwa zaidi zinalalia upande wa Simba kuifavor kufanya vyema zaidi katika uwanja wa Mkapa kuliko kufanya vibaya, hususan katika mechi za kimataifa. Imefanya vyema katika mechi nyingi za kimataifa. Al Ahly anakwenda kwa bingwa wa Afrika, lakini aliweza kupoteza pale Benjamin Mkapa. Ukimwangalia pia Zamalek ambaye alikuja kutolewa akiwa bingwa na huyu Simba mwaka 2003 aliweza kupoteza na kile ambacho anaweza akakifanya Fadlu Davis, lakini kwa kuzingatia zaidi katika eneo la mwisho, kwa maana kwamba Dese Mkwala akiwa pale kama mshambuliaji kinara inaweza ikaleta madhara makubwa zaidi kwa upande wa timu pinzani. Na ukiangalia kuna ule beki ambaye Elim Panzo alimsababisha hizo kupata kadi ya manjano, beki namba 4. Mchezo unaofuata hataweza kuwepo kutokana na kuweza kupata kadi 2 za njano. Bila shaka ni habari njema kwa Simba. Yes, kwa hapa Dese Mkwala shambuliaji refu kuliko goli, mimi naamini akiwepo pale itakuwa imewasaidia zaidi. Huari gani mwanamchezo, habari yako mwana Steam Media, karibu katika nyumba ya michezo, mahali pekee ambapo utaweza kupata taarifa nyingi kulikweli zenye ukweli uliotukuka na ukweli usiokuwa na kipengele. Na hii leo tumekuja kujadili mechi ambayo tutaweza kuzikutanisha klabu za Al Masry dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa mzunguko wa pili ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Na hapa katika kuzichambua dakika hizo 90 ambazo zitaweza kuzikutanisha hizo klabu hizo katika uwanja huo, nipo na mchambuzi Steven Mapunda ambaye ataweza kutupitisha katika dakika hizo Simba afanye nini kuweza kufuzu katika hatua inayofuata. Ni uchambuzi ambao ataweza kutupeleka moja kwa moja Steven Mapunda. Mtazamaji, naomba ukae na sisi mwanzo mpaka tamati. Steven Mapunda, habari yako? Mimi niko njema. Uko poa kabisa? Niko poa sawa bin sawia. Simba Sports Club tulimuona akipotea kule ugenini nchini Misri kwa chuma 2 mtungi. Afanye nini Simba kuweza kuenda katika hatua inayofuata? Kwanza kabisa Simba Sports Club katika mechi iliyomalizika kule nchini Misri ni timu ambayo ilicheza vizuri kuliko hata wenyeji. Huo ni ukweli ambao haupingiki, lakini pia ni timu ambayo ilikosa bahati katika mchezo ule kuweza kuondoka na ushindi. Na pia kama ingelikuwa nafasi walizozipata wangezitumia kwa ufasaha, basi walikuwa wanapata majini kubwa ugenini, ambapo kwa Mkapa ilikuwa ni kazi nyepesi kabisa. Lakini kirejea katika swali lako uliyosema kwamba wafanye nini ili waweze kufanya vyema katika mchezo unaofuatia, kitu ambacho Fadlu Davis sina mashaka naye atakachokifanya ni kile ambacho kitakwenda kuwapa hamasa mashabiki pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba atakavyoingia Benjamin Mkapa ataingia kwa approach tofauti kidogo na alivyokuwa ameingia kule nchini Misri. Tukiangalia Fadlu Davis ni kocha ambaye toka ingie Simba Sports Club amekwenda kuibadilisha kwa kiwango kikubwa sana, hususan katika michuano hii ya kimataifa. Tunamuona msimu huu anafuzu kwenda hatua ya robo finali akiwa amepoteza mchezo mmoja pekee dhidi ya CS Constantine akiwa kule nchini Algeria, tena kwa margin ya goli chache, kwa maana kwamba 2-1. Lakini tumeweza kushuhudia enzi ya Patrick Asiem aliweza kupoteza kwa magoli 5. Alifungwa na Al Ahly, alifungwa na AS Vita Club, lakini aliweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Lakini tofauti na msimu huu tunamuona akiwa amefuzu kwenda hatua ya robo finali akiwa amepoteza mchezo mmoja pekee. Rejea kocha ambaye alikuja kumpokea kijiti Robertinho, mzee wa objectives, aliweza kupoteza dhidi ya Wydad kule ugenini, lakini pia aliweza kupata sare na ASEC Mimosas. Alikuja kufuzu kwa kutegemea zaidi uwanja wa Mkapa, ndio liliweza kumpelekea akaweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ukimwangalia Fadlu Davis msimu huu the way alivyokuwa ameweza kucheza mechi zake, amecheza kwa ufanisi wa hali ya juu. Ukiangalia hata kwenye defense line yake
ameruhusu magoli 4 pekee katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ukija ukijumlisha na legi ya kwanza, mguu wa kwanza katika michuano hii ya robo finali ameruhusu magoli 2, kwa mpaka sasa ameruhusu magoli 6. Lakini tofauti na mchezo huu wa robo finali aliruhusu magoli 4 pekee, na yeye aliweza kufunga magoli 7. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani aliweza kufanya vyema zaidi. Lakini kile ambacho anatakiwa aweze kukifanya Fadlu Davis ni kuweza kuzingatia zaidi katika eneo la umaliziaji, kwa maana kwamba Elie Mpanzu anafanya kazi nzuri sana, anasogeza mpira katika eneo la mwisho, lakini finishing imekuwa sio ya kikatili. Na kama Simba Sports Club ungekuwa na ukatili, mimi naamini mchezo dhidi ya Al Masry walikuwa wanaumaliza mapema zaidi. Ila mimi ushauri wangu ambao naweza nikaona mtazamo ambao moja kwa moja, Steven Dese Mukwala, mshambuliaji refu kuliko goli, yeye aruki wala nini, anapiga imo kama alivyosema semaji la kafu Ahmed Ali. Mimi naamini Dese Mukwala atakuwa ni choice njema zaidi kwa Simba Sports Club pale Benjamin Mkapa, kwa maana ya kwamba wana faida moja, Simba Sports Club. Kwanza wapo uwanja wa nyumbani, lakini pili wana historia nzuri katika uwanja wa Mkapa. Yaani ukiangalia timu za Tanzania ambazo zinaweza kutumia vyema uwanja wa Mkapa, basi Simba Sports Club ni timu ya kwanza kuweza kuutumia vyema uwanja wa nyumbani. Lakini Yudi Songo alimtoa Simba hapo kwenye uwanja wa Mkapa huo. Yes, ni kweli Yudi Songo kipindi hicho Mixon akiwa kule iliwahi kutokea kitu kama hicho, lakini pia hata Al Masry pia aliweza kumtoa Simba akiwa pale pale Benjamin Mkapa enzi akina Emmanuel Arnold Okwi. Waliweza kutoka sare pande zote, ugenini na nyumbani, na waliweza kuaga mashindano pale pale Benjamin Mkapa. Yes, I believe na natambua hilo kwamba mpira una matokeo ya kikatili, lakini kwa ukiangalia kwa takwimu unaona asilimia kubwa zaidi zinalalia upande wa Simba kuifavor kufanya vyema zaidi katika uwanja wa Mkapa kuliko kufanya vibaya, hususan katika mechi za kimataifa. Imefanya vyema katika mechi nyingi za kimataifa. Al Ahly anakwenda kwa bingwa wa Afrika, lakini aliweza kupoteza pale Benjamin Mkapa. Ukiangalia ukimwangalia pia Zamalek ambaye alikuja kutolewa akiwa bingwa na huyu Simba mwaka 2003 aliweza kupoteza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo aliweza kupoteza uwanja wa Uhuru, uwanja wa Uhuru, lakini ni hapo Taifa, hapo Temeke, umeona. Kwa hiyo ukija kuangalia ni kwa namna gani Simba ana matokeo mazuri zaidi katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo sina mashaka na kile ambacho anaweza akakifanya Fadlu Davis, lakini kwa kuzingatia zaidi katika eneo la mwisho, kwa maana kwamba Dese Mukwala akiwa pale kama mshambuliaji kinara inaweza ikaleta madhara makubwa zaidi kwa upande wa timu pinzani. Na ukiangalia kuna ule beki ambaye Elie Mpanzu alimsababisha hizo kupata kadi ya manjano, beki namba 4. Mchezo unaofuata hataweza kuwepo kutokana na kuweza kupata kadi 2 za njano. Shaka ni habari njema kwa Simba. Yes, kwa hapa Dese Mukwala shambuliaji refu kuliko goli, mimi naamini akiwepo pale itakuwa imewasaidia zaidi. Lakini pia ukiangalia upande wa Al Masry, tulikuwa hapa tuliwazungumzia wachezaji wa kuchungwa zaidi. Tulikuwa tumemzungumzia Fakhreddin Ben Yusufu, tulimzungumzia Salah Mokseni, tukamzungumzia Amri Sadawi, tukamzungumzia Mahruf, lakini pia tulikuwa tumemsahau mchezaji ambaye huyu ni wa kuchungwa zaidi, Okoye, ambaye huyu aliingia kipindi cha pili akitokea benchi na ndiye ambaye alikwenda kuwalaza Simba na viatu. Okoye mchezaji ambaye ni Blackman, huyu ni mchezaji hatari zaidi. Naamini kabisa kocha wa Al Masry huenda akamwanzisha katika mchezo huo pale Benjamin Mkapa, kwa maana kwamba ngozi yake, lakini pia work rate yake ilivyo ya hali ya juu, huenda akawa ni sehemu ya chaguo la kwanza la kocha, ambaye huyu huenda akawa na usumbufu mkubwa zaidi katika ngome ya ulinzi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wawe makini na huyo. Lakini Mahruf naye pia huyu ni kiungo mkabaji ambaye anakata sana umeme. Kwa hiyo ninaamini kutakuwa na bato ya kutosha sana Kagoma Yusuf pamoja na Fabrice Wambangoma. Lakini kitu ambacho Fadlu alikitumia kule nchini Misri, tunamuona alikuwa ameingia na viungo wakabaji wawili,
Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, ambao hawa walikuwa wanaifanya timu pale ambapo inatakiwa kwenda kushambulia kwenye kufanya decision ya kwenda kushambulia, hawakuwa na positive product kuliko kwenye kuzuia. Walikuwa wanazuia vizuri, lakini timu inapofanya transition kwenda kushambulia, hawa viungo wawili hawakuwa na mchango mkubwa katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo na opti huenda ikawasaidia zaidi kama Mavambo atakuwa katika ubora wake katika uwanja wa mazoezi, basi aweze kuwa sehemu kuwa introduced katika kiwanja. Lakini pia Awesu naye pia amekuwa na driving force nzuri sana, hususan kwenye kujenga mashambulizi. Lakini unapomtumia Yusuf Kagoma, unapomtumia Fabrice Wambangoma, unatengeneza zaidi katika nafasi ya kuweza kudefense. Na Simba kwa Benjamin Mkapa hawana nafasi ya kudefense. Nafasi yao ya kwanza wao ni kushambulia, kuhakikisha kuwa wanapata goli. Na wakipata goli kipindi cha kwanza, basi hiyo inawezekana ikawatengenezea ujasiri wa kuweza kutengeneza goli lingine ambalo wakilevel scoreboard 2-2, manake ili waweze kuondolewa kwenye mashindano waende kwenye hatua ya penalty. Lakini wakati huo Simba anatakiwa kulinda asifungwe goli lolote. Yes, na kwa maana ya kwamba sare yoyote inawanufaisha Al-Masry. Yes, yani hapo Al-Masry yeye akija hapa kwa sare aina yoyote, suluhu na sare, Al-Masry anakuwa amesonga mbele. Kwa hiyo Simba pressure yao kubwa ni kwamba wahakikishe kwa kwanza wanalipa magoli mawili, alafu pia wasiruhusu goli hata moja. Na kama wataruhusu goli moja, basi wafunge goli zaidi ya 2. Kwa hapo ndicho mtihani ambapo ulipo kwa Simba Sports Club. Na pia kusonga hatua ya nusu finali kwa Simba, isipotokea hivyo basi itakuwa ni sehemu ya uzembe ndani ya benchi la ufundi la Simba, lakini pia kwa wachezaji wenyewe. Ukiangalia mchezaji mmoja wa Simba, ukiangalia mchezaji mmoja wa Al-Masry wanakata moto mapema sana. Kama ikiwa kule Misri walikata moto dakika za mwanzoni kabisa, walikata moto kukiwa hakuna joto, hakuna jua, hakuna chochote, walikata moto. Siamini kama Benjamin Mkapa watakuwa na pulling ya kuweza kuhimili kishindo cha pumzi ya moto, ambapo kama vile Ahmed Ally anaposemaga kwamba tunawapelekea pumzi ya moto. Na ukiangalia Ahmed Ally kwa sasa ameshaalika watu kuja kuhanikiza katika mchezo huo, na amemwalika hadi Bulldozer Mwamposa huyu anasema kwamba tunavuka na kila kitu chetu, huu ni mwaka wa kuvuka. Na Ahmed Ally alishaye kusema kwamba safari hii tunavuka, na akasema tunavuka kwa sauti ya kutokea wapi? Tumboni. Usiseme tunavuka kutokea kooni. Kwa mpaka sasa hivi Simba wana ujasiri wa kusema kwamba tunavuka, na wameweza kualika watu mbalimbali. Wallace Karia, rais wa shirikisho mpira Tanzania, naye pia atakuwa mgeni maalum. Lakini pia wamemwalika Mheshimiwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, naye pia atakuwa mgeni maalum. Kwa hiyo ni kwa namna gani Simba mchezo huu wanauhitaji, na tunaamini ya kwamba sisi kama Watanzania tunaunga mkono Simba waweze kusonga hatua ya nusu finali. Kiufundi sasa, Steven Chacha, unadhani Simba ilikuwa mawapi sasa katika mchezo wa duru la kwanza kule nchini Misri, na wafanye nini katika eneo gani kuweza kusonga katika hatua inayofuata? Kitu ambacho walikuwa wamekikosea zaidi, kama nilivyokuwa nimesema hapo mwanzo kwamba katika mpangilio wa viungo walikuwa na Fabrice Wambangoma, walikuwa na Yusuf Kagoma. Hawa walikuwa hawaisaidii timu kwenye kufanya driving force kwenye ushambuliaji, zaidi kwenye kuzuia. Lakini kufanya transition kwenda kuhama shape ya kuzuia kwenda kwenye shape ya kushambulia ilikuwa kidogo inachelewa. Lakini pia na ukiangalia alikuwa anatoa wakati mwepesi sana kwa wazuiaji. Hebu rejea mechi ya Yanga dhidi ya Tabora United ambapo Prince Mpumelelo Dube aliweza kutupia goli. Alifanya turning ya style kama hiyo, aliangalia goli upande mwingine, goli lipo mgogoni mwake, alifanya turning ya kwanza, mpira ukawa off target. Lakini mara ya pili pia alipokea pasi kutoka kwa Pacome Piedo Zuzwa, aliweza kugeuka vyema kabisa na kuweza kuandika goli kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mshambuliaji wa kaliba hiyo, basi hata Ateba kuna wakati mwingine anapenda kutumia nguvu maeneo ambayo angeweza kutumia akili, au angeweza kuruhusu tu nguvu ya beki itumike ili aweze kupata faida. Na hata ukiangalia katika eneo ambalo Simba Sports Club walinyimwa penalty, ni maeneo yale ambao Ateba anapenda kutumia nguvu. Lakini kama angeweza kutanguliza akili zaidi, ile ilikuwa ni kweli ni clear penalty, lakini kwa mazingira ya mwili wake anavyoweza kuutumia haikuweza kumshawishi referee kuweza kuwapa penalty katika boxi ambalo Ateba aliweza kuanguka. Kwa kumalizia, Steven Mapunda, tunaiona Simba ikienda nusu finali?
wakicheza kama walivyocheza kule Cairo, wakiondoa pressure ya kufunga, watuweke kwenye utulivu, bila shaka tunavuka kwenda hatua ya nusu finali. Steven Mapunda anasema Simba Sports Club anaenda hatua ya nusu finali. Hii tunavuka, alisema Hamed Ali, sio mimi. Bana, tunaweka nukta hapo. Naitwa Latini, nilikuwa na Steven Mapunda akitupitisha katika mchezo ambao utaweza kuzikutanisha klabu za Al Masry na Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Latin, cha kukusii na kukusisitiza ni kwamba usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kujisogeza karibu na familia ya michezo, uweze kupata kila kitu ambacho tutaweza kukuwekea na kuaga. Bye bye. Ametokea